Good morning, champion. Leo nimeona niguse simple message ambayo itasaidia watu wengi waweze kugrow na waweze kukua. Kama unavyoona, that is my bookshelf, ambapo hivyo ni vitabu ambavyo navyo execute mwaka 2022 kuelekea mwaka 2023. My message today ya asubuhi ni kwamba stop dreaming, start doing. Huu ni mwezi wa tatu wa mwaka 2022. Jiulize sasa, katika malengo yako, mangapi ambayo yameanza kukamilika? Watu wengi wanapenda kuplani sana, ila execution yao ni ndogo sana. Ila ni kwa experience yangu, kwa muda mrefu ambao nimefanya biashara na muda mrefu ambao tuzo ambazo nimezichukua kwenye kampuni yangu nilionao sasa hivi, ni kwamba watu wanao achieve malengo makubwa ni wale ambao wana execute every single day. Sasa baada ya kufikiria, kuplani, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni ku-execute, kufanya every single day. Kuna kitabu ambacho sasa hivi nakisoma kinaitwa Make Your Today Count. Ni kitabu cha John C. Maxwell. This is the book ya John C. Maxwell, Make Your Today Count. Hichi kitabu kinanifundisha vitu vingi sana. Kwamba moja ya vitu ni kwamba unatakiwa ujifunze kufanya kila siku. Lazima ujifunze kufanya every single day. Watu wengi wanawaza sana, ila uwezo wao kufanya unakuwa ni mdogo sana. Okay, so my friend, stop dreaming, start doing. Stop dreaming, start doing. Acha kuota ndoto, anza ku-execute. Execution is the key. Execution is the key. Kuna aina ya motivation ambayo unaipata ukiwa unafanya zaidi. Kuna motivation ya tofauti ambayo unaifanya ukiwa unaipata. Kwa sababu hapo utajikuta unapata matokeo. Yale matokeo yatakumotivate kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo, stop dreaming, start doing. Thank you.